Ewe mwanafunzi wa Dusa, umesha apply? Kama uja apply, fanya hivyo. Kwa sababu, ini opportunity one of a lifetime. Ni rahisi sana. Waweza kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ambayo inaenda kwa jina la Bridge for Change. Utakumbana na linki ambayo itakuwezesha wewe mwanachuo wa Duse kuapply kuweza kujumuika nasi katika program ya EETT. Au unaweza ukatumia simu yako ya kiganjani popote pale utakapokumbana na tangazo letu, ukatumia QR scan code ambayo imeambatana na tangazo hilo kwa ajili ya kuapply. This is for you.